Sasa ni muhimu sana ukatega sikio kwa makini sana hii hatua tukasikilizana vizuri hapa. Sasa kuhusu kujua nini cha kufanya au ramani yako ya maisha kwenye mfumo wa kiroho au sayansi ya kiroho ina msaada gani kwenye mahusiano au mapenzi? Sio mapenzi peke yake mimi nitasema, lakini tutagusa baadaye huko tunakokwenda huko. Kuna hicho kipengele katika kuelewa wakati tunazaliwa. Tulianza kukosea wakati tunazaliwa. Makosa yalianzia hapo. Kwa hiyo leo ukiona unakosea, mambo yanaenda mrama na nini, ni kwa sababu hatakuwa na maarifa toka awali. Ndio maana nimesema kama sasa hivi umebahatika kuelewa na kupata hii maarifa, hii elimu, basi ni vyema ukaanza kurekebisha kuanzia kwako wewe. Unaona, kama sasa hivi umri ulionao umeanza kuelewa, basi utaanza kurekebisha kuanzia wewe hapo. Umeona Sasa ninachokizungumzia kwenye mambo ya unajimu ni nini? Unajimu ni elimu ya sayansi ya kiroho yenye kujikita katika nyota na uhusiano na maisha ya mwanadamu. Tunaposema nyota ni mfumo, mfumo wa kiroho ambao unakupa taarifa nzima ya wewe ni nani, umekuja katika ulimwengu. Siku ambao unazaliwa tu kunakuwa na package za kukuelekeza wewe ni nani. Sawa. Sasa hizo package zipo katika namna 2 ama 3 ambayo nitaifafanua. Kama wazazi wako au watu ambao walikuwa karibu yako pale wakati unazaliwa, ama leo kama unataka unakaribia kujifungua au una mtoto, jitahidi ufanye yafuatayo. Sawa? Ya kwanza, uwe na kalamu na karatasi hiyo. Kama ulishazaa au unategemea kuzaa au kujifungua kwa binadamu, basi jitahidi uwe na kalamu na karatasi. Siku ambayo unajifungua huyo mtoto, andika tarehe ya hiyo siku. Kama ni tarehe 24 au tarehe 2, tarehe 3, andika mwezi wa huyo mtoto ambaye unamzaa, mwaka wa huyo mtoto ambaye unamzaa. Mwaka, tarehe na mwezi. Hii ni elimu ya namba, elimu ya ishara. Ni miongoni mwa elimu na sayansi ya kiroho, narudia tena, ambao wewe ukuipata hiyo elimu. Kwa hiyo hii namba 24, namba 3 na mwezi sijui wa 3, mwezi wa 4, huu unaitwa mwezi. Sikiliza, mwezi sio mti, ni mwezi. Kwa hiyo ndani ya huo mwezi kuna mahesabu. Ndani ya hiyo tarehe kuna mahesabu. Ndani ya huo mwaka kuna mahesabu. Sasa hiyo tarehe, mwezi na mwaka, hiyo ni kodi, ni key, ni ufunguo wa maelekezo kitu gani cha kufanya, ambayo kipekee inasaidia nini sasa? Hiyo kipekee itakusaidia wewe kukufungua na kukupa maelekezo ya kitu gani cha kufanya. Kwa mfano, itakupa ramani ya maisha ambayo itakuwa na package, ambazo hizo package zitakufahamisha wewe ni nani, ni kiumbe wa aina gani, unatakiwa ule nini, uvae nini, utembee wapi, uishi wapi, lakini pia utumie rangi gani, lakini pia uolewe na nani, uoe nani. Yani hiyo ni package, hiyo ni kini. Kama umepewa ufunguo, nenda kafungue kile chumba. Kwenye kile chumba utakuta kila kitu. Kwa hiyo hii namba, tarehe hizi, hiyo ni kodi, ni key, ni ufunguo. Wazee wa zamani walipokaa, wanasayansi wa kiroho waliunda mfumo wa miezi katika mfumo wa namba. Sisi tumeelewana vizuri. Waliumba mfumo wa tarehe na mwaka katika mfumo wa namba, ikiwa kama ishara ya kukuelekeza kwenda kufanya kitu gani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ile tarehe na mwezi na mwaka ni fumbo la namba, na hapo ndio nikwambia elimu ya namba ni elimu ya kiroho ambao unatakiwa kufungua mafumbo yaliyomo katika hizo namba. Sasa basi unatakiwa ufanyeje? Uandike. Sio namba tu kwa maana ya tarehe, mwezi na mwaka, hadi muda uliozaliwa. Muda una maana yake pia. Una maana yake. Sawa? Kiangazi au masika. Kwa andika taarifa za namba za wewe au za huyo mtoto au zako wewe, ili uje ujipate baadaye. Kwa hiyo unajikuta umekuwa mtu mzima, hata tarehe ya kuzaliwa umeshavisahau, mzazi mwenyewe hajui na nini, yani kila kitu kisha vurugika. Kwa wewe, kuanzia wewe sasa, watoto utakaowazaa usikosee.
Usikose, kuna maelekezo unatakiwa kuyajua. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine au una swali unataka kuuliza hapo? Natamani nimjuze mtazamaji kwamba naamini kadiri tunavyoendelea hata kwa vipindi vijavyo, kwa maelezo hayo ambayo umetutolea hapo, ni kwamba hata namba zenyewe zina maana. Namba 1, 2, 3. Hiyo ni elimu ya kiroho ambayo inaitwa numerology. Numerology ni miongoni mwa elimu zile nilizokuambia za sayansi za kiroho. Pia ina uhusiano hapa. Ina uhusiano mkubwa sana. Yaani vitu vinategemeana. Astrology, numerology, psychology, philosophy, yani haya yote ni masomo ambayo unatakiwa angalau kwa uchache unayafahamu. Sasa elimu ya namba na elimu ya unajimu, kwa sababu hii ni miongozo. Kwa mfano elimu ya namba na elimu ya unajimu vinashirikiana kwa karibu. Kwa nini? Kwa sababu wewe namba unazisoma shuleni. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Lakini katika elimu ya namba tunafundishwa kwamba namba zinaanzia 0 mpaka 9. Mwisho. Umeelewa? Ndio mwisho. Kwa hiyo makumi, maelfu, mangapi huko, mamia yanatoka kwenye hizi namba ngapi? 9. Umeelewa? 0 una hadi tu, namba zinajirudia rudia. Kwa hiyo namba tunafahamu hizo. Kwa hiyo elimu ya namba inatupa maarifa makubwa. Hiyo ni kodi, ni ufunguo, ni mzunguko fulani ambao unatakiwa uelewe. Sawa? Sawa. Sasa kwa sababu pia mada yetu inahusiana na masuala mazima ya mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume. Ni nini sasa ambacho natakiwa kukiangalia na kukizingatia hasa ninapohitaji kuingia kwenye mahusiano? Kwa sababu ni mtiririko wa mambo mengi na ni mengi sana ambayo pengine unatakiwa kuyajua, ambapo vipo kiroho vipo kiroho, ni vingi sana, lakini twende tujielekeze katika hiyo yengo ya mwanamke, mwanaume, ni vitu gani unatakiwa kuvifanya katika mahusiano. Katika dhana ya kiroho. Katika dhana ya kiroho. Na hivi ambavyo tunaona mimi nataka mrefu, nataka mfupi, nataka nini, sawa. Sasa ile astrology tulikuwa tunasoma unajimu ile ina maelekezo mengi, lakini kimsingi tu unatakiwa kujua nyota yako au mfumo wako au ramani yako ya maisha. Je, inaendana sambamba na ramani ya huyo mtu mwingine? Nitatolea mfano mfupi ambao unaweza ukawa una make sense au unaeleweka. Sawa. Unapoenda kununua nguo, si huwa kuna vitu unavizingatia, si ndio? Angalau hapa kuwe na karangi fulani kanachomachi na haka na nini, si ndio? Kuna matching color, yani color theory ile, si ndio? Kingine nitoe mfano gani? Ipo mifano mingi, yani vitu vinavyoendana, si ndio? Vyenye mfanano. Yani tunazungumzia nyeusi labda na nyeupe na nini, si ndio? Sasa huo mfanano upo pia hata kwenye mahusiano katika upande wa kiroho, sio kimwili tu kwa kujifurahisha tu kufanya mapenzi. Hapana. Fananisha nini sasa? Wakati huyu ni wa kiume, mimi wa kike. Sasa sio hivyo, vyote vinaweza vikawa ni vya blue, lakini blue ipi? Umeona? Vyote vinaweza vikawa vya blue, lakini blue ipi? Sawa. Wewe umezaliwa siku ya Jumatatu, si ndio? Mwingine kazaliwa siku ya Jumatano, mwingine kazaliwa siku ya Ijumaa, mwingine siku ya Jumamosi. Automatically, sawa, lazima uzingatie mfanano wa tarehe na siku na miezi. Sawa, kwa sababu wewe umezaliwa tarehe tofauti na mwezi tofauti. Kwa hiyo kiroho hii ina tafsiri nyingine, yani tafsiri nyingine kabisa. Yani lazima ujue siku fulani inaendana na siku gani. Yani hivyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kama unavyoona siku zinatakiwa ziendane, ndivyo na hata pia na binadamu natakiwa kuendana. Yani inakuwa iko hivyo. Kwa mfano, ramani ya kiroho inatuelekeza kwamba, au astrology ama unajimu inatuelekeza kwamba kunako mifumo 12 ya nyota, sawa? Na hiyo mifumo 12 inaendana sambamba na miezi 12. Kuna mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 12. Sasa hiyo mifumo 12 lazima kila binadamu awe amezaliwa mmoja wapo katika huo mfumo, na nishaieleza kwenye vipindi vilivyopita kwamba ipo mifumo 12 ya nyota, na hizo nyota zina maelekezo kwamba ujue mwezi uliozaliwa na tarehe. Ndio maana nikasema uandike. Zina maelekezo kwamba
mtu wa nyota ambaye labda mfano tuchukulie nyota namba 1 ambayo tunaita ni Aries. Nyota ya Aries kwa Kiswahili tunaita ni nyota ya kondoo. Sawa? Ni nyota ya nini? Ya kondoo. Hii nyota ipo katika mfumo wa nyota ya kwanza ambao ni watu waliozaliwa kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 4. Sawa? Katikati hapo ni watu ambao ni wa nyota ya kwanza ambao ni Aries. Sasa mwezi wa 3 mpaka wa 4 tarehe 20 mpaka 20 tarehe 20, yes, tarehe 20 mpaka kama sio 24 hapo katikati, kutoka kwenye mwezi wa 3, hawa ni watu ambao wamezaliwa, mfumo wao wa uzaliwaji, sawa, wakati wanazaliwa walipewa maelekezo. Sisi tumeelewana vizuri? Walipewa maelekezo. Maelekezo ya kwanza yapo kwenye mfumo wa tarehe ambao nilikuwa nauzungumza ya kwanza. Sawa. Maelekezo ya pili, wakati unazaliwa kuna alama gani ndani ya mwili wako ambazo zilinotiwa wakati unazaliwa? Ndio sikusema hiyo, nilisema vipo vitu 3 ama 4. Kuna kitu kinaitwa birthmark, zipo ndani ya mwili wa mwanadamu, zizingatieni hizo. Ni maelekezo yale pia. Umeelewa? Alizaliwa zina maana. Kwa naweza nikajikagua hata mwenyewe. Kuna mtu labda alizaliwa kwenye sikio hapa kuna katundu. Umeelewa? Sio kila mtu ana katundu kwenye sikio. Umeelewa? Kuna mtu alizaliwa ana vitu fulani vipo kwenye mwili vina maana. Ulimwengu unazungumza na watu kwa ishara na alama. Hauzungumzi na watu kwa Kiswahili wala Kiingereza wala Kijapani wala Kiiraki. Sisi tumeelewana vizuri hapo. Kwa hiyo unazungumza kwa alama au ishara. Kwa ishara mtu alizokuja nazo mlizimaki, na zilikuwa upande gani? Ziko kushoto ama ziko kulia? Kwa sababu kushoto kuna maana yake na kulia kuna maana yake. Na kuna vile vya alama fulani vyeusi hivyo vina maana yake. Mikono yake hapa kwenye mikono, viganja vya mikono, kuna elimu ndani ya elimu ya sayansi ya kiroho inaitwa elimu ya viganja vya mikono. Sawa? Palmistry kwa Kiingereza. Mikono yake, ishara za mikono yake zimekaaje, unasoma hizo alama za mikono